Serikali hii ilipoingia ikasema wamepata deal ya mafuta. Government to government kutoka Uarabuni. Kasema sasa hamutakuwa na shida tena wananchi wa Kenya. Tukasema alhamdulillah. Rais Ruto anajua yale ambayo anafanya. Kwa muda wa miezi mitatu minne deal ikaharibika. Serikali imepoteza pesa, watu wamefuja pesa. Sasa saa hii mafuta ndio hiyo imepanda kabisa. Wameingilia mambo ya wazungu, wametoa subsidy yote, mwananchi wa kawaida anaumia. Boda boda wanaumia, watu wa matatu wanaumia, watu wa magari wanaumia, wale watu wanatumia mafuta paraffin wanaumia. Ile majibu tunapata kwa hii serikali, waziri wa serikali anaamka anasema endeni mchimbe kisima kama mnaona mafuta imepanda. Kiburi. Rais Ruto, mamlaka uko nayo ni ya watu. Usijaribu kuonyesha watu ujeuri. Usijaribu. Usijaribu. Kila kitu inapita. Kama wewe ni kiongozi, watu wako wanalia, hausikii vilio za watu. Vile tunaongea hivi wote wako nje ya nje. Wanajivinjari. Wananchi wa Kenya wanaumia. Mtuombee kanisa. Tuendelee kuwa wajasiri. To point out and to call out on government. Mahali ambapo wanaendelea kuumiza nini? Watu.